zumaridi. Kaa mbali. Tupo sisi wanatasnia wenzake. Tutakuchukulia hatua, utarudi ulipokuwepo zumaridi. Utarudi ulipokuwepo. Haya mambo yaache, wewe endelea na kanisa lako huko Mwanza, endelea na wahubiri wako. Kama ni kufufua, una ndugu zako waliokufa wengi, kama ni kufufua, una marafiki zako wengi, maklasmeti wako na majirani zako wengi waliokufa. Nenda kwanza kafufue hao. Hatutaki utembelee upepo wa marehemu. Hatutaki. Marehemu Kanumba muache amekufa, muache Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwanza unamuumiza yule mama. Unamuumiza sana yule mama. Unatonesha kidonda. Danza sana mtu ambaye ana kidonda, wewe unachukua mti, unachoma choma pale kwenye kidonda. Unamuumiza yule mama. Huzu maridi hatui ni kiasi gani yule mama Kanumba anavyoumia. Kanumba alikuwa tegemezi katika familia yao. Unaporudi wewe na akili zako za kuungaunga, na akili zako za kuevaporate, alafu unakuja unasema Kanumba nitamrudisha. Ni kiasi gani unavyoumiza ndugu zake Kanumba? Ni kiasi gani sisi wanatasnia unatumiza? Zumaridi, I'm warning you again. Kabla Mr. Pimbi sijachukua hatua, kabla Mr. Pimbi sijaenda kwenye mamlaka husika, ukaja ukatupa majibu vizuri, please, kaa mbali na Kanumba. Na kuonya mimi kama Mr. Pimbi, kaa mbali na Kanumba. Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu wawili. Anayeweza kufufua Mungu ni huyu. Anayeweza kumrudisha mfu ni Mungu mmoja. Anayeweza kumrudisha mfu aliyekufa kwa sababu ya uchawi, aliyepoteza mtu na uchawi ni Mungu. Not human being, not an angel. I'm warning you, Zumaridi. Ukizidi, kitakacho kukuta, utasimulia wewe. Mimi najua uchungu wa kumpoteza mtu. Imagine yule mama namna alivyoumia. Unajua Kanumba alikuwa ni tegemezi katika familia yao. Yule mama alikuwa tegemezi lake ni marehem Stephen Charles Kanumba. Ana donda kubwa yule mama aliwezi kutibika. Sasa basi lile donda aliwezi kutibika. Muache na donda lake. Sio na wewe unachukua mtu kwenye ile donda unatonesha. Unaposema Kanumba atamrudisha, Kanumba hajafa, sio unamuumiza yule mama. Unaumiza ndugu zake, unatumiza sisi wanatasnia ambao tulikuwa tumemzoea ndugu yetu, tulikuwa tumemzoea msanii mwenzetu. Unatumiza. Sasa tukikasirika, sijui utakimbilia wapi wewe Zumaridi. Wajua huyu ametoka jela muda sio mrefu. Ana harufu ya jela na bado anaitamani ile harufu ya jela. Utarudi jela na hutotoka maisha yako yote. Nakwambia mpeni salamu Zumaridi. Mpeni salamu, akacheza huko na watu wengine. Kwenye hili sitamwacha salamu. Nisisikie tena Zumaridi, unamweka Kanumba, Stephen Charles Kanumba, kwenye mdomo wako. Nisisikie unamtamka Stephen Charles Kanumba kwenye mdomo wako. Ukitamka tena, nitakuface mimi na wewe face to face hivi. Sinunua ugomvi Zumaridi, mtu mdogo sana kwangu mimi. Ninunua ugomvi kwa Zumaridi mimi? Yaani mimi ninunua ugomvi kwa Zumaridi? Zumaridi ni nani kwangu mimi, Mr. Pimbi? Yaani Mr. Pimbi ni mwa ugomvi kwa Zumaridi? Namteketeza sekunde moja, namwambia usirudie tena kumweka Kanumba kwenye mdomo wako. Usirudie Zumaridi. I'm warning you again. Usirudie tena kumtamka Stephen Charles Kanumba marehem kwenye mdomo wako. Usirudie tena. I'm warning you again. Naomba tuache kuzungumzia masuala ya Kanumba.